Azimio Raila Odinga anaitaka serikali ya Rais William Ruto kurejesha ruzuku kwa bidhaa muhimu ili kuwaepusha wakenya na makali ya gharama ya maisha. Odinga amesema haya katika mikutano ya hadhara hii leo katika kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Edgar Wabwire na mihemko ya siasa za upinzani. Akifanya baraza na kukutana na wananchi katika kaunti ya Kakamega, kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameitaka serikali ya William Ruto kurejesha ruzuku kwa bidhaa muhimu ili kuepusha wakenya na makali ya gharama ya juu ya maisha. Nataka bei ya bidhaa muhimu ya wananchi, gharama ya maisha ishushwe chini. Ndani sasa mabaki siku 11. Basiria baada ya siku 11 tutachukua hatua kama wakenya. Odinga alisema kuwa serikali ya William Ruto imeshindwa kujituma na kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni. Na ya kukupa ni moja. Tuache uoga. Tuwe tayari kulipa gharama. Wanatafuta marafiki, wameongeza ofisi za serikali. Sisi tunawaambia tukiwa hapa, pesa ya Kenya itatumika kuajiri madaktari, kuajiri walimu na kuajiri hawa vijana wetu. Na sio kwa watu wachache. Sisi kama Wakenya hatutaruhusu kunyanyaswa tena. Kinara huyo wa Azimio pia alisema kuwa anaitaka serikali kufungua sava za ABC kubaini ni nini kilichofanyika kwa kura za mwaka jana, huku akishikilia kuwa ni yeye aliyeshinda katika uchaguzi wa Agosti mwaka jana. Bwana Ruto alisema hello at the summers ilifunguliwa wakati wote walikuwa wanapiga kura, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kujumlisha kura yote, servers ilikuwa imefunguliwa. Hata katika mahakama kuu servers zilikuwa zimefunguliwa. Hiyo ni uongo mtupu. Uongo mtupu, Bwana Ruto. Bwana Ruto, you need to know. And I'm telling you here, without fear of contradiction, that the servers were not opened. And I challenge you now to let the servers be opened. And let the servers be opened and audited by a reputable international company. And I can assure you, you show that you lost the election by over 2.1 million votes. Ziara ya Odinga Kakamega ni mojawapo ya misururu ya mikutano ambayo kiongozi huyo upinzani amefanya nchini, huku akipinga serikali ya Kenya Kwanza. Edgar Wabwire, Look Up TV.